Chief Justice Maraga ameambia Uhuru Kenyatta a dissolve nini? Parliament. Na hata mimi nasimama hapa leo mbele yenu nikisema amechelewa. Inafaa angekuwa ame dissolve last week. Turudi kwa elections, mpige kura na turudi ndani. But pia mkirudi mkipiga kura na msipatie wa mama wetu bado will continue with the same problem. So you are the solution to the problems that are bedeviling Kenya. Wakaona hustler amebeba ground. Ground isha wami, isha enda. Sasa wakakuja na story ingine ya ujinga, ati sijui kuna deep state na system. Mimi nikasema, in 202, mulikuwa mmezaliwa? Sasa, munajua president of Kenya alikuwa nani? Alikuwa president Moi. Yani hakuna, hatujakuwa na power ingine kama hiyo, real power. Si munajua? Na akachagua alitaka nani yawe president round hiyo? Uhuru. Uhuru alipata hakupata? Si alianguka? Despite your system. Despite your deep state. Hata round hii mwenye kuamua ni nyinyi kwa sababu kura ziko na nyinyi kwa mifuko.